JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Ele ocupa de passe o Coco Chamari capô me carrega deep freeze acho. Mario capira moja dani o na passe. Bila shaka amefunga mara mbili. Amefunga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na nyumbani alikusha funga. Na ndio maana achukua mpira anaweka tumboni. Mashabiki wa Simba nini kiwazuia kushangilia? Dakika ya 10 ya mchezo. Simba Junior Mohamed Hussein angalia pasi hiyo ambayo imevuka mito milima na mabonde. Kwa Shomari Salum Kapombe akaikuta kwa mguu akiwa kulia. Mohamed Hussein Simba Junior. Salamu za mwaka mpya kutoka kwa mlinzi wa kushoto wa Simba. Mohamed Hussein Simba Junior. Mateso yenyevu na walinda mlango amerejea tena kwa MK14. Tote vijana wa IF Sports Club. Amechoka dhaifu hali na Gratias Munich Dida. Angalia pasi ya Luis Jose Mixon. Angalia shuti la MK14. Hili si goli tu. Ni dawa ya roho mbaya na utia isugu. MK14 on score sheet once again. Ulitaka kufanya nini? Kennedy Wilson nimekuweka pasi kwa Clatous Chota. Chama amepita nao mwamba Lusaka triple C. Chama kwenye kisanduku. Chama Clatous kwa MK14. Kwa mara nyingine tena MK14 analiadhibu nyavu. Akimtesa kwa mara ya pili na Gratias Munishi. Ilianza kwa Kennedy Wilson. Akaukosea mlinzi yule. Clatous Chota Chama MVP triple C. Akautenga kwa kifaru cha Kinyarwanda. MK14 Medi Kagere. Akifutua mashavu hayo ujue tayari jicho lake limekwishaona. Akamuona wapi alipokaa Medi Kagere akautenga. IF Sports Club alichokifanya ni kupiga kiwi viatu. JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.